sisi ni waja Mungu. Na hatuwezi sema ati hawa waliomuua sio watu wa familia kama sisi, wako na families. Na ningeomba Mungu awalete tuwajue ndio watoto wao ama wote wanaowategemea wajue ndio wapate chakula mezani. Baba yao ni muaji. Na wajue wakikula, wakiona baba yao kuna gari kubwa, anatembea na pesa ambazo ametoa kwa mauaji ya Mkenya. Kwa hivyo tungeomba sana watu wa DCI kama ndio wanafuatilia, kama kuna bodi zingine zinafuatilia kama human rights, tunaomba wafanikiwe, tuwalete kwa books, ndio watu wao wajue kumbe wakati tunamuona fulani anapewa heshima ni muuaji. So those who are in these senior offices ambao wawezi fanya kazi yao, sisi tutamobilize members, na mimi nita initiate hiyo. Mtu anajaribu kama hawezi fanya kazi yake, hiyo ofisi iko na Wakenya wengi ambao wanaweza hiyo kazi. Isiwe mtu amekufa, ameuliwa. Kiulua tuseme, hiyo ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu. Huyu mtu ambaye tumeachilia tukakosa kuchukua hatua, anaenda na huyo mwingine next. Mungu poleni sana, ilikuwa Mungu alitaka hivyo tu. Yes, sasa tukubali kwamba tumempoteza. Lakini we must also discover kwamba Mungu ametupatia akili ya kupasu na hizi mambo na kujua kuadd 1+1 ujue ni 2, so that you prevent crime before ifanyike kwa mtu mwingine.